Alhamisi, Ijumaa na leo dakika hizi chache Mungu amenipa zitanitosha sana. Ujumbe wetu wa leo ni uaminifu wa Mungu. Ujumbe wetu wa leo ni uaminifu wa Mungu. Sema uaminifu wa Mungu. Ndio. Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Sema amen. Sema amen. Tunapozungumza uaminifu wa Mungu, na nataka nikueleze maana kama 2 ama 3 za uaminifu. Maana ya kwanza ya uaminifu ni hali ya kutobadilika. Maana ya kwanza ya uaminifu ni hali ya kutobadilika katika kile ambacho umekisema au umeahidi, au katika kile ambacho umeambiwa ufanye. Uaminifu ni hali ya kutogeuka au kutobadilika katika kile ambacho umesema nitafanya au umeambiwa ufanye, alafu kaidi nitafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona mtu hageuki katika kila alichokisema, huyo anaitwa ni mwaminifu. Alisema nitafanya na anafanya. Hallelujah. Hallelujah. Lakini tafsiri ya pili ya uaminifu ni hali ya kutokutiliwa mashaka. Ni hali ya kutokutiliwa mashaka. Ukiwa mwaminifu, watu hawatakuwa na mashaka na wewe katika kila ambacho umesema nitafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kutokutiliwa mashaka. Unaaminika. Sasa moja ya tabia za Mungu au sifa za asili za Mungu, moja ni uaminifu. Hallelujah. Hallelujah. Narudia tena. Mungu ana sifa nyingi, ana tabia nyingi. Moja kati ya tabia za Mungu, moja kati
kati ya sifa za Mungu ni hali ya kutokubadilika kwa Mungu, au ni uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tabia ya uaminifu ni tabia ya Mungu. Na Mungu amenituma kwako nije nikuambie ya kwamba huyu Mungu unayemfuata yeye ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kama mjumbe wa Mungu, mimi kama msemaji wa Mungu, Mungu alishasema kwa neno lake, lakini sisi watumishi wake tunasema kile Mungu amekisema. Haleluya. Leo Mungu hawezi akashuka yeye mwenyewe akasema bila alivyo, lakini anatutuma sisi tumsemee ya kwamba Mungu yeye ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Bwana asifiwe. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema hata tenda. Mwanadamu anaweza kukuahidi nitakufanyia, lakini mwanadamu sio mtu wa kuaminika sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mwanadamu hasa yule ambaye hajaokoka au yule ambaye ameokoka lakini kiwango chake cha ukuaji wake hakijafika kimo cha Kristo. Mwanadamu akiwa ameokoka hatuwezi kufanana na Mungu katika sifa. Haleluya. Hatuwezi kufanana na Mungu katika sifa. Kuna sifa, kuna tabia. Mungu ana sifa, lakini Mungu ana tabia. Haleluya. Tabia ni mazoea ya kile kitu Mungu anachokifanya. Sifa ni asili ya mtu, ni asili. Kwa Mungu ana sifa, lakini Mungu ana tabia. Tukiwa tumeokoka hatuwezi kuchukua sifa za Mungu. Sifa za Mungu zinabaki ni za Mungu. Hakuna mtu yeyote, hakuna yeyote anayeweza kuchukua sifa
za Mungu, sifa za Mungu ni unique, ni za kwake pekee yake. Haleluya, haleluya. Lakini tabia mwanadamu aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili, anapaswa kuwa na tabia kama za Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu ni mtakatifu, hiyo ni tabia. Mungu ni mtakatifu, hiyo ni tabia. Ukisema nimeokoka, lazima ufanane na Mungu katika tabia ya utakatifu. Ndio maana nasema imani watakatifu, kwa sababu mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Utakatifu ni usafi wa maisha ya kiroho. Utakatifu ni kujitenga na uovu. Utakatifu ni kuchukia uovu, na si kuchukia watu tu. Utakatifu ni kuchukia uovu na kutokuufanya. Unaweza kuwa unachukia uovu, lakini wewe unaufanya uovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukishasema nimeokoka, lazima kwanza uchukie uovu na usiufanye. Lakini unaweza kuwa haufanyi uovu, lakini unapenda uovu. Aliye mtakatifu hafanyi uovu, lakini anachukia pia uovu. Kwa nini anachukia uovu? Yeye hafanyi uovu, lakini anapoona mtu mwingine anafanya uovu, nafsi yake inachukia. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe ni mtakatifu, ukiwa wewe ni mtu anayemcha Mungu, anasema kumcha Mungu ni kuepukana na uovu. Utakuwa ufanyi uovu, lakini ukiona ndugu yako anafanya uovu, anataka kufanya uovu, utachukia. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi kusema uongo kwa sababu uongo ni dhambi. Unaposikia mtu anasema uongo, hata kama uongo huo hujausema wewe, kwa sababu una asili, una tabia kama za Mungu. Mungu ni mtakatifu na anachukia ona utendi dhambi, lakini mtu anapotenda dhambi unamshabikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ni tabia ya Mungu. Mungu anaposema, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Anatufananisha na muumba mwanadamu, anamfananisha ataka mwanadamu anayemuumba afanane na Mungu. Sio afanane na Mungu katika umbile, sio afanane na Mungu katika sifa, lakini tufanane na Mungu katika tabia za roho. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu ni mtakatifu, lazima kila mtu anayesema nimeokoka, lazima aishi maisha ya utakatifu. Achukie dhambi na kutokuifanya. Achukie uchafu na kutokuufanya. Haleluya, haleluya. Sifa za Mungu ambazo
sifa za Mungu. Mungu wetu sifa yake moja. Mungu ni Mungu anayeweza yote. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu anayeweza yote. Manake hakuna jambo lolote linalomshinda huyu Mungu hapa. Ndio maana Mungu ni wa kuaminiwa. Kwa nini? Anaweza yote. Kama sisi. Haleluya. Anaweza yote. Anajua yote. Hata yale unadhani Mungu hayajui, Mungu anajua. Anayajua maisha yako. Vile wewe haujajua maisha yako yalivyo. Anajua maisha yako huko nyuma. Alikujua kabla hujazaliwa, kabla haujaumbwa. Huyu Jehova alikujua. Haleluya. Alijua ukuaji wako. Alijua hata sasa ya kwamba siku kama ya leo alijua utafika. Na anajua unapoelekea. Jehova anaujua hata mwisho wako. Anaijua hata hatima yako. Huyu Jehova anajua wewe sio yajua. Anajua yote. Haleluya. Haleluya. Lakini wewe ninayemsema mbele yako, ninayemsema mchana wa leo, si kwamba anajua yote, lakini yeye sifa yake nyingine, yeye yupo kila mahali. Kila mahali yupo. Anasema mbingu ni kiti changu cha enzi. Kwa hiyo amesambaa. Anasema dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu. Yeye amesambaa dunia nzima. Haleluya. Haleluya. Yuko Marekani, lakini yuko na hapa. Na kutangazia Jehova ninayemsema. Haleluya. Haleluya. Hayuko Ulaya peke yake. Haleluya. Hayuko Uingereza peke yake. Hayuko wapi peke yake. Huyu Jehova ninayemsema hata hapa Mande Kisawe, Jehova yupo hapa. Nasema yupo hapa. Yupo kwa ajili ya nani? Yupo kwa ajili yako. Yupo kwa ajili ya nani? Yupo kwa ajili yangu. Nasema yupo hapa. Kila mahali yeye yupo. Nampenda Yesu. Nampenda Jehova. Haleluya. Haleluya. Muulize Daudi Bwana. Daudi akatanaomba. Akamwambia Mungu Jehova, niende wapi mimi? Nijifiche na uso wako. Hata nikienda chini ya vilindi vya bahari, wewe Mungu uko na uko. Hata nikienda wapi, wewe Mungu uko. Niende wapi? Nijifiche na uso wako. Mungu yupo kwenye vilindi vya maji. Mungu yupo hapa nilipo. Mungu yupo kila mahali. Mungu yupo popote ukienda. Mungu yupo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kila mahali Jehova yupo. Utamuuliza Yona. Yona alitaka kumkimbia Mungu. Haleluya. Uwezi kumkimbia Mungu mwanadamu wewe. Utamkimbia mchungaji. Lakini Jehova hatamkimbia. Yona alitaka amkimbie Mungu, ajifiche na uso wake. Mungu akamtokea baharini. Akamtokea kwenye mawimbi. Akamtokea kwenye meli. Akamkuta pale pale. Wakamtupa baharini. Wale mabaharia walipomtupa baharini, Yona akamezwa na samaki mkubwa aitwaye nyangumi. Akiwa kwenye tumbo la samaki. Yona akiwa kwenye tumbo la samaki. Jehova alitoa ndani ya tumbo la samaki. Wauliza
Samaki walipotupwa kwenye tanuru la moto, walipokwenda kule walipotupwa katikati ya moto, Biblia inasema wakatokewa na mtu mmoja anaitwa mtu wa nne. Mtu wa nne ni nani? Ni mzee wa siku. Mtu wa nne ni nani? Ni Jehova. Mtu wa nne ni nani? Ni Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye dhoruba yeye yupo, kwenye mawimbi yeye yupo, kwenye changamoto yeye yupo. Anasema ujapopita kwenye maji mengi, la baba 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 riba bobo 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 rabo bobo bobo. Asante mama. Anasema ujapopita kwenye maji mengi, maji mengi mito haitakugarikisha. Ujapopita kwenye moto mimi nimo, hautateketea. Haleluya. Anasema nitakuwa na wewe popote uendapo. Nataka nikwambie, mwanamke aliyoko hapa, baba aliyeko hapa, unasema niko peke yangu kwenye hii changamoto. Mume wangu ameniacha, watoto wangu ameniacha, niko peke yangu. Nasema hauko peke yako. Kuliko na yeye usiyemuona, yupo mtu wa nne, yupo mtu wa nne, yupo mtu wa nne, yupo mtu wa nne usiyemuona. Masihi likorama. Haleluya, haleluya. Nebukadneza akauliza, kuna kitu cha ajabu mimi nimekiona hapa. Tulituma watu wa nne, watu watatu kwa tanuru la moto. Ninachoshangaa sio watu wale watu hawajateketea, wala na mazao hawajateketea, lakini tulituma watatu. Kuna mtu mwingine namuona, ninayemwona anafanana na mwana wa miungu. Mwana Mungu ni nani? Ni Jehova, ni Yesu Mnazarayo, ni Yesu Mgalilaya, ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu aliyeshinda mauti, aliyeshinda kifo, aliyeshinda kifo. Yeye alionekana yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa kusaidie, yupo hapa kuokoe. Haleluya, haleluya. Alifundisha mwalimu asubuhi kwa habari ya dhoruba. Kwenye dhoruba wakapiga kelele, wakamaka, tunakufa, tunakufa. Yesu anawaambia, mbona mna imani haba? Hamwezi kufa ikiwa mimi niko hapa. Biblia inasema wakamwamsha. Hamwezi kufa. Anasema ukiwa na Yesu hakuna kufa. Nasema hakuna kufa. Hicho anachokwambia kwangu kimekufa, hicho hakijafa. Haleluya, hicho hakijafa. Hiyo ndo anakwambia imekufa, biashara anakwambia imekufa. Nasema haijafa, haijafa, imelala. Nasema hiyo imelala. Huduma yako imelala, imani yako imelala. Haijafa bado, haijafa bado, imelala. Akasema ikiwa amelala, nitakwenda nitamwamsha. Yesu anaamsha. Haleluya, haleluya. Akamwambia yule baba, akasema usilie, usilie, mtoto wako hajafa, hajafa, huyo amelala tu. Biblia inasema wakamcheka wengine waombolezaji. Wao kazi walipewa fedha ili kuomboleza. Waliona Yesu kama yuko anaharibu dini hapa. Sisi tumelipwa fedha kwa ajili ya kuomboleza, kwa ajili ya kupiga filimbi. Kumbe anatuambia hivi, anasema hajafa, wakati amekufa. Biblia inasema wakamcheka Yesu, wakamcheka, wakamdhihaki Yesu. Yule jamaa akafadhaika, akataka kutibikiwa imani. Yesu akamwambia, amini tu, mwanao hajafa, mwanao hajafa. Haleluya,
kuna kulala tu. Kuna kulala tu. Haleluya, haleluya. Hakuna kufa. Haleluya, haleluya, haleluya. Utakufa siku zimetimia. Mauta unakufa. Sio hapo mkwambia. Ni mauta ndoto unakufa. Na unaogopa hakuna kufa. Afi tu. Haleluya. Wafikiri watoe kafara, watabiki asubuhi, waingie na migongo hivi, wanakuja hivi kinyume hivi. Hafi tu. Ulicho nacho hakifi. Mume wako hafi. Biashara haifi. Huduma yako haifi. Watoto wako hawafi. Iyo mimba haifi. Maono yako hayafi. Ndoto yako haifi. Hakuna kitakachokufa. Hakuna kitakachokufa hakipo. Usiogope. Hakuna kitakachokufa. Mamalizi, hakuna kitakachokufa hakipo. Hakipo mwanangu, hakipo kitakachokufa hakipo. Mungu amenituma kwako. Hakipo kitakachokufa. Sema amen kwa jina la Yesu. Liko ramasaka. Piga makofi huyu mwamba. Piga makofi huyu mwamba. Jina lake anaitwa nani? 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 Yesu. Haleluya. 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 Yeye anampeleka mtu kwenye mavumbi. Anampeleka mtu kaburini. Anamwacha ende kaburini ili watu wacheke. Yeye akija. Haleluya. Haleluya. Wakati wamekutupa chini, wamekutelekeza, wanasema tumemweza, wanakukanyaga kana kwamba Yesu hayupo. Yesu ameacha makusudi. Haleluya. Utukufu wake atakapokuja kufanya, utukufu wake utakuwa mkubwa sana. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Hata kama uko chini na karagana, unasema sina mtu mimi, sina mtu akunisaidia, nimebaki peke yangu, sina mtu akunitumbukiza kwenye birika moja na potemka, sina rafiki, sina ndugu, umebaki peke yako. Yesu ndipo anakukuta. Haleluya. Anakuuliza unataka nini? Mchana wa leo Yesu anataka kulipe leo. Mchana wa leo kwanza. Haleluya. Haleluya. Mwezi wa tano kuna watu mtaanza kulipwa. Mwezi wa tano. Nasema mwezi wa tano unamdai ndugu yako, unamdai Mungu chochote unachodai kuanzia tarehe ya leo, tarehe ya leo, hii tarehe ya 4, tarehe ya leo, watu mtaanza kulipwa. Madai yako utalipwa, pesa zako utalipwa. Waliokudhulumu, ulikata tamaa, ulisema mimi basi potelea mbali. Nataka nikwambie, watatuma pesa kwa simu, watakuuliza nitume kwa mtandao gani? Nitume Airtel, nitume Voda, maana naogopa akituma Voda inakatwa hiyo, umesongesha. Takomwambia haleluya. Haleluya. Hata kama atatuma umesongesha kiwango ambacho kitakuwa kimetumwa, hata kama amekata songesha. Nataka nikwambie, Petro akauliza, haleluya, Petro akamuuliza Bwana, tazama sisi tumeacha vyote, tumeacha mashamba, tumeacha watoto, tumeacha waume zetu, tumeacha hiki na hiki, tumekufuata wewe, tutapata nini?
Haleluya. Na unajiuliza, unajua hujaniijia tu. Unaniijia tu, sasa ukinijia nitakwambia una imani. Lakini unasema, mimi mbona nimefanya mengi kwa ajili ya Mungu. Unakumbuka sadaka ulizozitoa. Unakumbuka utumishi uliofanya. Unakumbuka mambo uliyofanya kwa ajili ya Mungu. Unakumbuka kile Mungu alikuambia. Uliwahi kujitoa, ukatoa, ukajimaliza. Ukasema mimi najimaliza hapa. Totelea mbali nife. Hata ndoa ife. Natoa najimalize. Nataka nipate nchi, hujakipata. Umetoa sadaka, hujapata, hujaona chochote. Mungu mchana wa leo, yeye ni mwaminifu. Haleluya. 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 Petro alipouliza, tutapata nini basi? Yesu akasema, nisikilize Petro. Hakuna mtu aliacha shamba. Hakuna mtu aliacha mke. Hakuna mtu aliacha watoto au aliacha ndugu ama aliacha chochote kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi, ambaye hatapokea mara ngapi? Mara 100. Lini? Mbinguni. Mbinguni. Anasema hatapokea mara. Hakuna mtu ambaye hatapokea mara 100 kwenye ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa. Kwenye ulimwengu wa sasa. Na baadaye, sema na baadaye. Na baadaye tunaanza kupokea 100. Utakacholipwa unalipwa mara 100. Hautalipwa mara 2. Hautalipwa double. Utalipwa 100 ya 100. Kwa sababu Mwokozi alisema utapokea mara 100 kwenye ulimwengu wa sasa. Kwenye ulimwengu wa sasa. Nami nakutangazia kuanzia sasa utapokea mara 100. Uponyaji mara 100. Uzima mara 100. Kuinuliwa mara 100. Kupandishwa cheo mara 100. Utafika mahali ukwai kufikiri. Haleluya. Haleluya. Nasema mara 100. Mara 100, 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 mara 100. Mara 100. Naniangusha. Ndugu zangu, Yesu akauliza, Mungu akauliza, nani aliyeanza, aliyetangulia kunipa? Nataka nimrudishie. Utumishi ulioufanya, Mungu hataki abaki madeni. Biblia inasema asiye haki yeye hukopa wala halipi. Lakini Mungu ni mwenye haki. Ulimkopesha huduma, ule utumishi uliofanya, ile kazi uliyoifanya, ulimkopesha Mungu. Anasema nani aliyetangulia kunipa? Nataka nimrudishe. Mungu anataka asidaiwe. Yeye ni mwaminifu. Hataki adaiwe. Haleluya. Haleluya. Unamdai uzima, Mungu anataka akulipe. Unamdai watoto, Mungu anataka akupe. Unasema nimeomba miaka mingi, nimeomba muda mrefu, nimesubiri sijapata. Nilisema mahitaji yanapokuwa ya muda mrefu umeyaomba, yanageuka kuwa ni madai kwa Mungu. Na Mungu hataki adaiwe. Anataka akulipe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Unaowadai watalipa. Unaidai serikali itakulipa. Unamdai mwajiri wako, nasema utalipwa. Hutazulumiwa wewe. Haleluya. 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 Utaanza kulipwa. Haleluya. Unachokidai utaanza kulipwa, kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Analipa.
Mungu analipa. Ni mwaminifu. Hata kama miaka imekwenda, tumesoma habari hizi, miaka iliendelea, wana wa Israeli walilia, mateso yakawa ni makubwa, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao, akasikia lalamiko lao, akasema nitashuka, nimeyaona mateso yao, nataka niwasaidie. Mungu mchana wa leo amenituma kwako, ameona taabu yako, ameona dhiaka yako. Walipokuambia Mungu wako yuko wapi, Mungu wako yuko wapi, kama yupo na akusaidie. Walipokudhiaki wewe, walimdhiaki Mungu. Mungu anataka afanye kwa ajili ya jina lake. Haleluya. Aliwaambia Israeli, anasema sijawatukuza ninyi kwa sababu mmekuwa wengi, kwa sababu mmekuwa na nguvu, au mko na nguvu, mlikuwa wachache, lakini nimewatukuza kwa ajili ya jina langu. Kuna mambo Mungu anafanya si kwa ajili yako wewe, anafanya kwa ajili ya jina lake lisitukane. Yatosha ulivyotukana, yatosha ulivyolalamika. Umesema Mungu mbona hauji, mbona haufanyi? Mungu anataka muinue mtu leo. Sema amen. Sema amen. Mungu asiyekuwa na upendeleo, huyu Mungu hana upendeleo, hana upendeleo. Yeye haangalii sura ya mtu, yeye Mungu analiangalia neno lake. Sema amen. Sema amen. Unataka kulipwa na Mungu leo? Leo utalipwa na Mungu. Kuanzia leo utaona madai yako uliokuwa ukiyadai, Mungu ataanza kukulipa. Na wale wanaokudai, unaowadai watakulipa haki zako. Walikudhulumu mshahara, ulifanya kazi lakini mshahara haujalipwa mpaka umekata tamaa, anakwenda kuwatetemesha, watakulipa. Sema amen. Sema amen. Simama mahali liko ula masaka ribabosh. Nataka niwaite praise team waje hapa, lakini kabla hawajaja praise team, tuweke chombo, tutoe. Tunapokwenda kuomba, turudishe bahasha zetu hapa. Kwamba chombo kija hapa, sadaka zetu hizo tunaziambatanisha na mahitaji yetu na kudai yetu. Kama mtu hauna bahasha, na bahasha tuligawa na tulipokea kama kupokea. Tuna bahasha ambayo ni bahasha ya kuanza mwezi na Mungu. Alitolea sadaka mwezi wa 5, lakini unatoa sadaka ya shukrani. Na nilisema nitoa maelekezo kwa wale atakayependa, ndani ya bahasha andika na kushukuru Mungu kwa kuwa nimepokea madai yangu. Kama una bahasha yote kama tulizonazo, bahasha za rangi, unaweza kuinua mkono wako juu. Wewe ni mgeni, unasema nimekuja hapa lakini nataka kutoa sadaka ya mwezi. Sadaka ni kwa mwezi, ni faida yako wewe. Inua mkono wako juu, sema nataka nitoe sadaka yangu ya mwezi, nataka nitoe sadaka ya kumshukuru Mungu. Inua mkono wako juu, toa bahasha, peleka bahasha pale, peleka bahasha kule. Inua mkono wako, usiache mwezi usiache mwezi ukapita bila kutoa sadaka. Utoe sadaka mwezi, peleka kule nyuma, saidia watu wengine, na kule tena. Inua mkono wako uonekane. Basi naleta praise team. Tutapita hapo, mtaweka bahasha zenu huko, na mtakuja hapa, mtakuwa najipanga kuimba na watu wengine. Tutakuwa tunaweka bahasha zetu hapo, tutakuwa tunafanya maombi.
Leta bahasha yako, leta sadaka yako nzuri. Praise team taifa kwa ufupi. Baada hapo nitaingilia kati, nisimamie maombi na nitaendelea. Tumalize kuleta bahasha zetu, sadaka zetu. Leta hii haina kutokea, haina mstari, tokea tu popote. Rudisha sadaka yako nzuri. Tokea popote tu. Huyo Mungu ni mwaminifu. Huyo Mungu ni mwaminifu. Libaros. Yuko hapa. Mwaminifu yuko hapa. Mwaminifu yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa, mwaminifu yuko hapa. Funika macho yako, abudu pamoja na waimbaji. Asante place, namisha kichwa chako. Asante wewe, tukaketi. Turudi place. Namisha kichwa chako mioyo. Wakati naomba utakuwa na tafakari. Ni madai gani ulionayo, ama kwa Mungu au kwa mtu? Madai yako ni nini? Mahitaji yako ni nini ambayo yamegeuka kuwa madai? Anza kutafakari. Bila shaka una neno la Bwana. Mungu alisema nawe kwa njia ya ndoto. Mungu alisema nawe kwa njia ya unabii. Umesubiri
lakini haujaona neno lake likitimia, anza kutafakari ni madai gani ulionayo kwa Mungu. Ni madai gani ambayo unapokwenda mbele za Mungu unalia, sema Mungu niangalie mimi, uko wapi Mungu? Liko urasaka. Tafakari mchana wa leo, tafakari mbele za Mungu. Una madai gani unataka Mungu akulipe? Unataka akulipe, na Mungu hataki adaiwe, hataki unaye uzima, anataka kulipe uzima. Anataka kulipe, akupe mke, akupe mume uliyemtaka kwa muda mrefu, anataka kulipe. Yupo hapa anasema ni nani? Ni nani aliyeweza kulipa? Ni nani? Ni nani? Ni nani aliyemtumikia Mungu? Ukatoa sadaka, ukasema sadaka hii tangu ulipotoa, umetoa sadaka mara nyingi, haujaona matokeo. Nasema Mungu, mbona hujanilipa? Ribash riko rasaka. Nikuombe usimame mahali ulipo sasa. Wakati unatafakari, simama mahali ulipo. Mungu anataka apite, anataka apite, anataka apite. Mungu anataka apite kuondolewe mateso, anataka apite kuondolewe ile aibu. Maisha yako imekuwa ni dhihaka, maisha yako umedhihakiwa. Wamesema yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi? Yuko hapa ninayesema mali zake, jina lake laitwa Masihi Jehova. Yupo hapa. Ni neno gani linalomshinda? Ni neno gani mwanamke uliyakosa haki yako kutoka kwa mume wako? Mume wako badala ya kupenda na kuchukia, unasema yuko wapi? Baba mtakatifu, mimi ni msemaji wako, mimi ni mjumbe wako. Ninasema yatokayo kwako. Nimesema wewe ni Mungu mwenye haki, ni Mungu mwaminifu. Watoto wako Jehova wana madai kwako, wana madai kwa waume zao, wana madai kwa wake zao, wana madai kwa watoto wao, wana madai kwa wazazi wao, wana madai kwenye mashirika na kwenye makampuni. Walikopesha hawajalipwa, wana madai. Mchana wa leo Mungu uanze kuwalipa. Wapo na ukudai uzima, uwalipe. Naomba wewe ambaye hitaji lako kubwa imekuwa ni kwa habari ya afya yako, kwa habari ya uzima, wasema mateso haya, na umekuja kwenye ibada ya leo, umekuja kwa sababu unasema mimi naumwa, haya mateso imetosha, pita. Ugonjwa umeendelea, uzamosaka ribabos. Nyuma ya hawa watajipanga wanawake ambao
Changamoto yao kubwa ni uzazi. Jipange nyuma ya watu hao. Kama ni wanandoa, kama ni mwanamke, kama ni baba anasema niko hapa, mke wangu tunatamani kupata mtoto umeshindikana, panga mstari wa nyuma. Shida ya uzazi. Sema nitaomba, nitaweka mkono juu ya kila mtu atakayesimama hapa. Mkono wangu ni mkono wa Mungu. Ribabos. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kutangazia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, umponye mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Umpewe uzima, umpewe uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu unalipwa uzima. Kwa jina la Yesu naachilia uzima kwako. Mamlaka ya giza, mamlaka ya giza ni kwa chini. Usiwe na msiba wako tena. Usiwe na msiba wako tena. Bwana amekuhurumia. Bwana amekuhurumia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ugonjwa wako leo ya tosha. Unapewa uzima leo. Pokea uzima. Pokea uzima. Hiyo mizimu kwa chini. Hiyo mizimu kwa chini. Hiyo mizimu kwa chini. Mungu anahukumu mizimu leo. Mungu anahukumu mizimu leo. Mizimu inahukumiwa. Mizimu inahukumiwa. Mizimu inahukumiwa. Inahukumiwa. Inahukumiwa kwa jina la Yesu. Inaanguka. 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 Anguka. Mizimu. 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 Kuna mzimu hapa. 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 Unamwachia. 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 Unamwachia nje. Out. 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 Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Relax. Unalipwa uzima. Unalipwa uzima. Unalipwa uzima. Unalipwa uzima. Leo unalipwa uzima. Leo unalipwa uzima. Leo unalipwa uzima. Ayo masetani. Ukokuolewa. Imetosha. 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 Ulipwe. Upewe uzima. Watch. Relax. Relax. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Operation inafanyika. Naiona operation kwenye tumbo. Naiona operation. Naiona operation. Naiona operation. Yesu ameshuka hapa. Yesu ameshuka hapa. Yesu ameshuka hapa. Ugonjwa utakuwa. Ugonjwa utakuwa. Rima bobo. Rima bobo. Mishipa inaponywa. Mishipa inaponywa. Presha inaondoka. Presha inaondoka. Pepo inaondoka. Pokea uzima. Pokea uzima.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Katika jina la Yesu Kristo. Usiwe na ugonjwa wako tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tumbo kujaa gesi. Naiona gesi hapa. Naiona gesi hapa. Toka tumbo. Toka. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo hai. Na kutangazia uzima leo. Na kutangazia uzima leo. Pokea uzima. Uwe shetani kwa chini. Uwe pepo kwa chini. Upepo kwa chini. Namuona pepo hapa. Namuona pepo hapa. Namuona pepo hapa. Namuona pepo hapa. Haya pepo. Haya pepo utika. Haya pepo utika. Haya pepo utika. Pepo utika. Pepo auti. Pepo auti. Auti pepo. Out pepo. Pepo uti. Pepo uti. Achia mwenwa. Achia. Pokea uzima. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Naachilia uzima. Usema ugonjwa wako tena. Usema ugonjwa wako tena. Pokea uzima. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Katika jina la Yesu Kristo unalipwa uzima. Unalipwa. Rinda rosi. Katika jina la Yesu. Naachilia uzima kwako. Naachilia uzima. Uwe mzima. Usiwe na msiba wako tena. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo hai. Katika jina la Yesu naachilia uzima kwako na kwa mtoto. Kwako na kwa mtoto. Haya mamlaka giza cha familia. Mamlaka giza. Mamlaka giza. Mamlaka giza. Kila roho. Kila roho. Kila roho. Zikuachie. Uwe mzima. Wewe na mtoto wako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Achia uzima kwako. Achia uzima kwako. Pokea uzima. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia uzima kwako. Achia uzima kwako. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo achia uzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa uzima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uponyaji kwako. Naachilia uponyaji. Shetani mwachie huyu. Shetani mwachie huyu. Shetani mwachie huyu. Achia maisha yake. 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 Kwa jina la Yesu Kristo anafunguliwa. Unafunguliwa leo. Unafunguliwa leo. Unafunguliwa leo. Unafunguliwa leo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nakomesha uzima. Nakomesha ugonjwa. Uliogeuka kwa madai. Shetani anayekuonea kwa chini. Kwa chini. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima kwako na kwa mtoto. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Naachia uzima kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mama huyu. Nilikuahidi uzima. Nilikuahidi uzima. Leo mashetani yanayokutesa. Ugonjwa unaokutesa. Ugonjwa unaokutesa. Katika jina la Yesu Kristo. Na kuapisha pepo. Pepo. Yuko pepo hapa. Yuko pepo hapa. Ewe pepo. Ewe pepo yuko hapa. Ewe pepo mauti.
ewe pepo mauti, ewe pepo mauti, haya inuka. Ewe pepo mwachie mama huyu, achia mgongo, achia kiuno, achia. Mama anapokea uzima, anapokea uzima katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuapisha pepo toka mama huyu, toka mwachie, awe uzima kwanza sasa hivi. Ribabosh, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, shetani anayokutesa yanahukumiwa leo. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani mwachie mwanamke huyu, yatosha ulivyomwonea, yatosha ulivyomtesa, na kuapisha mwachie, na kuamuru mwachie, mamlaka ya giza mwachie, mwachie mara moja, achia ugonjwa, achia tumbo, achia, Sogeza, namwona nyoka hapa. Niangalie, wewe nyoka, niangalie. Kwa jina la Yesu, na kuchinja. Toka wewe. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, na kutangazia uzima Baba. Kabla ya kushukuru, Mungu ni mwaminifu, na kutangazia uzima. Pokea uzima leo. Katika jina la Yesu, natangaza uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, na achia uzima. Wewe shetani leo umetosha. Wewe chini. Uliyekaa kwenye tumbo. Aondoka. Nachia uzima. Nachia damu ya Yesu. Pokea uzima, usio na msako tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, naondoa maumivu, naondoa mateso, naondoa msiba. Kwa jina la Yesu, pokea uzima. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, mama utateswa tena. Iko roho ya mauti naiona. Naona msiba uko hapa. Naona roho ya mauti uko hapa. Naiona mauti hapa. Naona mauti imetumwa hapa. Kuna roho imetumwa hapa. Sasa na yamuru iondoke. Sasa na kuamuru wewe roho. Ewe mauti iliyotumwa hapa. Ewe ugonjwa iliyotumwa hapa. Ewe ugonjwa. Saidia huyu. Ribaboshi. Agawende. Toka mzimu. Kuna vita hapa. Naiona vita. Jina la Yesu Kristo, vita imeisha. Pokea uzima. Nimekubariki na barikiwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza uponyaji kwa Korindia. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Ribabosh. Apokea uzima. Nachia uzima. Pepo.
Pepo achia. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna shetani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba pokea uzima. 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 Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Umepewa uzima. Katika jina la Yesu Kristo. Haya magonjwa, yako magonjwa yaliyotoka ndani hapo kwako. Uko ugonjwa unang'ang'ana kwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mamlaka ya giza uliyeko hapa. Ewe mamlaka ya giza uliyeko hapa. Wachie vitu. Wachie vitu. Wachie vitu. Nachia uzima kwako Flavia. Nachia uzima. Uwe uzima kwanza sasa hivi. Upewe uzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninachia uzima kwako. Kwa jina la Yesu. Nachia uzima. Upewe uzima. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Na iondoa roho iliyoko kwako. Roho iliyoko hapa na iondoa. Kuna roho iko hapa. Kuna roho hapa. Kuna roho iko hapa. Iko hapa. Kuna roho iko hapa. Wewe roho. Lina moshi. Wewe roho. Niangalie roho. Niangalie. Wewe roho. Wewe pepo iliyoko hapa. Wewe pepo iliyoko hapa. Wewe pepo iliyoko hapa. Ayatika. Ayatika. Ayatoka. Ayatoka. Fiatuka. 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 Tokea uzima. Fiatuka katika pepo. Nakufungua leo. Nakufungua leo. Nakufungua leo. Nakufungua leo. Nakufungua leo. Ulifungwa na mizimu. Ulifungwa na mizimu. Walikufunga. Walikufunga. Leo nakata hiyo vifungo. Leo nakata hiyo vifungo. Hiyo chini. Hiyo vifungo vya uovu nakata. Nakata hiyo nira. Navunja hiyo nira. Navunja hiyo nira. Navunja hiyo nira. Papa pepo achia. Achia. Achia mwache. Mwache. Mwache pepo. Pepo mwache. Pepo mwache. Pepo ondoka. Aondoka. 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 Kamwachie. Uwe mzima. Katika jina la Yesu. Tukia hapa. Nakwenda kupewa watoto. Katika jina la Yesu shika tumboni. Mchungaji shika tumboni. Kwa jina la Yesu Kristo naachilia watoto. Naachilia watoto. Ewe unayezuia watoto. Ewe joka unayekula mayai. Na kuamuru mara moja. Mara moja. Mara moja. Wachie. Wachie. Na mkabilia kuzaa. Analipwa. Pokea watoto. Katika jina la Yesu Kristo. Ukazaa. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu na kufungua leo. Na kutabiria. Na kutazima. Bwana ameshuka. Bwana ameshuka. Uende ukazaa. Kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni uvimbe, ikiwa ni mirija imeshiba, ikiwa ni shida yoyote, na iapisho kwa chini. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea watoto. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, maachilia uzima kwenye kidole chako. Kidole chako inua juu huko. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachilia uponyaji. Uwe mzima kuanzia sasa hivi. Shika tu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu na kutabiria uzazi. Shetani hatazuia tena. Shetani uliyeko hapa. Shetani uliyeko hapa. Shetani unayemvizia kwenye ndoto, kwa jina la Yesu Kristo na mfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Na kufunika kwa damu ya Yesu. Hakuna upungufu utakaotokea kwako. Utabeba mimba itakuwa na nimekutabiria hivyo katika jina la Yesu. Pokea watoto kwa jina. Katika jina la Yesu Kristo na kutabiria watoto. Unalifungua tumbo lako. Unalipona. Unalipona. Kwa jina la Yesu naita watoto kwako. Naita watoto kwako. Nafungua njia. Ukabebe mimba ukazae. Kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia watoto kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Utaenda kuzaa. Shetani anaharibu mimba yako. Shetani anaua mtoto kwa mchanga. Wewe joka, hautafanya uharibifu tena. Haya, mwage wende. Mwage wende. Aga wende. Aga. Aga wende. Mwache. Go ahead. 1, 2, 3. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo na nifungwe hili tumbo. Na nifungwe hili tumbo. Na nifungwe hili tumbo. Nikabebe watoto. Kwa jina la Yesu ukazaa. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na nifungwe tumbo lako. Hakuna shetani atakayezuia Mungu kukupa mtoto. Hayupo. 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 Kwa jina la Yesu naachilia watoto. Atabeba mimba na atazaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Huyo jini hata kutesa tena. Aya, jini machi. Jini mwagi, huyu sio mke wako. Huyu sio mke wako. Huyu sio mke wako. Huyu sio mke wako. Haya, mwagi. Aga. Kusanya vitu vyako. Kusanya. Mwacha zae, kusanya. Mwacha kazae.
Mwacha kazae. Mwacha katika dunia. Mwacha kazae. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sisi ambao tuna madai yetu kwa Mungu. Unasema na madai yangu kwa Mungu. Hayahusiani na ugonjwa, una madai mengine tu yote ndio hapo. Unasema jambo hili nimemtaka Mungu. Ndoa, huduma, ni chochote. Wakati tunamwomba Tumaini, panga tusali. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, Tumaini naachia uzima kwako. Tumaini naachia uzima kwako. Katika jina la Yesu Kristo, uinuke sasa, inuka Tumaini. Inuka kwa jina la Yesu, inuka. Kwa jina la Yesu, inuka Tumaini. Anza kutembea. Wewe kutembea hapo. Tembea mlango. Kwa jina la Yesu tembea. Tembea moja kule nje. Tembea Tumaini, tembea Tumaini. Tembea, tembea. Tembea. Tembea, tembea fika pale mwisho. Fika mwisho urudi tena. Mwache tatu peke yake, msiseme na chini. Ndio mkono wako chini. Nikiweka mikono juu yako, nikishaweka mikono juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa wana madai yao kwako. Wanakudai wewe Mungu. Na Mungu wasitani. Wamekutumikia. Wameyafanya mapenzi yako. Bwana, wana ahadi yako Mungu. Ulisema katika jina la Yesu Kristo, Mungu sitadhuru. Umlipe huyu kwa jina la Yesu. Upewe mara yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, upewe mara yako. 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 Katika jina la
yako, pokea madai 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 yako, upewe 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 madai yako na Mungu, upewe madai yako na Mungu. Wewe ambaye unamdai mtu, unadai shirika, unadai watu, njoo hapa mbele. Ilikuwa ni kumdai Mungu. Unawadai watu, kuna watu unawadai. Kwa namna yote unawadai, uje hapa. Upewe madai yako kwa jina la Yesu Kristo. Upewe madai yako. Ambao unadai watu, upewe madai yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea madai yako. Unawadai watakulipa, wakulipe madai yako. Unawadai wakulipe madai yako. Unawadai wakulipe madai yako. Unawadai wakulipe madai yako. Unawadai wakulipe. Unawadai wakulipe. Unawadai wakulipe. Unawadai wakulipe. Hautazulumiwa. Unawadai wakulipe. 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 Sogea hapa. Unawadai wakulipe. Unawadai wakulipe. Unawadai wakulipe. Sogea hapa. Unawadai wakulipe. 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 Naomba waje akina je, nina jina linaanzia na naanzia funika macho yako. Funika macho. Na kuondoa laana iliyowekwa kwenye jina lako katika jina la Yesu Kristo. Na kuondoa laana iliyopo kwenye hilo jina katika jina la Yesu Kristo. Na kuondoa laana iliyopo kwenye jina katika jina la Yesu. Na kuondolea laana iliyowekwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuondolea laana iliyowekwa kwenye jina katika jina la Yesu Kristo. Na kuondolea laana iliyowekwa kwenye jina katika jina la Yesu Kristo. Na iondoa laana iliyowekwa kwenye jina lako. Na iondoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Na kuondolea laana iliyowekwa kwa jina lako. Na iondoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Na iondoa laana iliyowekwa kwenye jina. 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 Na iondoa laana kwenye jina. Na iondoa laana kwenye jina. Na iondoa laana kwenye jina. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na iondoa laana kwenye jina lako. Laana inaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Na iondoa laana kwenye jina lako. Na iondoa laana kwenye jina lako. Na iondoa laana kwenye jina. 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 Naondoa laana kwenye jina. Naondoa laana kwenye jina lako. Naondoa laana kwenye jina lako. Na iondoa laana. Na iondoa laana kwenye jina lako. Na iondoa laana kwenye jina lako. Na iondoa laana kwenye jina. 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 Laana kwenye jina na iondoa katika jina la Yesu Kristo. Na iondoa laana kwenye jina. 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 Na
naiondoa laana kwenye jina, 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 naondoa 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 laana kwenye jina. Piga makofi Bwana Yesu. Naomba aje wala ambao wana ndoto kubwa ya kibiashara, ikiwa kwa Mungu ama kwa watu, katika jina la Yesu Kristo upewe madai yako katika jina la Yesu. Ulika macho. Nilisema nitaomba kwa muda mrefu. Kaweka mikono kwa mtu mmoja mmoja. Katika jina ndoto yako itimie, ufike mbali. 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 Hakuna atakayezuia. Ringa gosi. Hakuna atakayezuia kufika mbali. Wamefika mbali walioombewa na madhabahu kama hivi, katika jina la Yesu Kristo. Ndoto yako itimie, ufike mbali. Ndoto yako itimie, ufike mbali. Kamata ndoto yako itimie, ufike mbali. Ndoto yako itimie, ufike mbali. Ufike mbali. Ribaoshi. Mungu anainua wanyonge, atakuinua hata ndoto yako itimie, uje ufike mbali kibiashara. Ndoto yako itimie, uje ufike mbali. Utafika mbali, utafika mbali, utafika mbali. Ndoto yako itatimia, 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 utafika mbali. Bwana atakupa akili. Ndoto yako itatimia, utafika mbali. Ndoto yako itatimia, utafika mbali. Ndoto yako itatimia, utafika mbali kibiashara. Ndoto yako itatimia, utafika mbali. Ndoto yako itatimia, utafika mbali. Kwa jina la Yesu Kristo, ndoto yako itatimia, utafika mbali. Ndoto yako itatimia, utafika mbali. Ndoto yako kale itimie, ufike mbali. Katika jina la Yesu, ndoto yako itimie, ufike mbali. Ndoto yako itimie, ufike mbali. Ndoto yako itimie, ufike mbali. Usiache ndoto yako ikafa. Katika jina la Yesu Kristo, ndoto yako itimie, uje ufike mbali. Mama mlizi, ndoto yako itimie, uje ufike mbali. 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 Kawe na shule ya kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, ndoto yako itimie, uje ufike mbali. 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 Katika jina Yesu. Amen. Ribakos. Ndoto yako ribakos, hakuna atakayezuia. Ndoto yako itimie, utafika mbali. Uje ufike mbali. Nakubariki nibarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi Bwana Yesu. Niombe mahali ulipo, simama. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.